miiba iliyosemwa sio pamoja na kuwa miiba iliyoota nayo lakini ile ilikuwa inatabili changamoto mbalimbali katika maisha ya utume katika maisha ndani ya kanisa katika maisha ya mambo mbalimbali yatatokea machangamoto mengi sana neno kubwa tu ujue namna ya kubebana nayo na umwangalie zaidi anayekuongoza utafika salama mchana huu nikijua kabisa wazi kwamba tuna kundi la watu ambao leo watabatizwa Bwana asifiwe sana wapo watu ambao wamejitoa wameamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao mchana wa leo tukimaliza hotuba hapa watabatizwa lakini huenda kuna wengine pia ambao hawakupata nafasi hiyo tutatoa tena nafasi ya wao kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kama kutakuwepo na mtu maana hatupendi kabisa kumpotezea mtu nafasi hii kwa hiyo kama mkao wa kuitika wito tena leo twende tena katika kisa kile cha Waebrania na Wamisri. Musa aliporudi kwa Mungu anamwambia umenituma kazi hii kwa nini? Mungu akamwambia ninakutuma tena kwa Farao. Nenda kazitende zile ishara. Na Musa akaenda na Haruni wakatenda zile ishara. Wakatupa ile fimbo pale ikageuka kuwa nyoka. Farao akaita waganga wake, akaita wachawi, akawaita wote ambao wanafanya mazingaombwe. Wakaja, walipokuja nao wakafanya, wakatupa nao fimbo zao, nazo zikageuka kuwa nyoka. Yaani shetani anaweza akataka kujitukuza mbele za Mungu. Lakini Mungu akasema haya mambo wanayoigiza haya acha waigize tu lakini watauona mkono wangu ulivyo mkubwa. Mungu haigizwi. Mungu ni Mungu. Na Mungu akafanya kama vile haone. Kuna vitu vingi vilifanyika. Na ndipo ikatokea Mungu akaamua kuonyesha mkono wake. Kwa sababu hii nafasi ya kwanza ilikuwa ya rehema. Siku ile ya kwanza walipoenda wakamwambia akakataa, akaamua kupandisha hasira. Farao akaamua kuongeza mzigo kwa Waisraeli na hao watu wakaenda wakamlilia, wakamuomba, wanamuomba, tunakusii, tupunguzie hata hii mzigo. Kwa jeuri yake akakataa. Akasema tena mtaipata. Yatabaki vile vile wavivu nyie. Akatamka maneno, Farao akatamka maneno ya makufuru mengi sana. Lakini wakati anayafanya hayo Mungu yupo na anaona. Anaona. Ninamshukuru Mungu kwamba Waisraeli hawakuanzisha mgomo. Bwana Yesu asifiwe jamani. Maana migomo sio sehemu ya maisha. Ingekuwa ni leo watu wangegoma. Wakadai haki zao. Lakini kwa sababu walimjua anayewaongoza, kazi yao ilikuwa ni kumuangalia na kumuomba msaada. Maana hata wao walilia kilio cha mateso. Yale ya mwisho yalikuwa ni mabaya magumu zaidi kuliko yale ya mwanzo. Lakini kwa sababu walimjua yeye anayewaongoza, wakiangalia na kuona maneno walioambiwa na Musa, wakionyeshwa ngambo ya safari yao, wakionyeshwa nchi ya ahadi ambayo Mungu amewaahidi, walitulia na kuwa wavumilivu japokuwa ilikuwa inaumiza mioyo.
Wakati fulani tunapaswa kutulia na kuwa wavumilivu. Japokuwa inaweza ikaumiza mioyo. Wakati fulani unavumilia machungu fulani nyumbani mwako. Wakati fulani unavumilia machungu fulani kazini kwako. Na mengine unakutana nayo katika jamii, mengine unakutana nayo kanisani, kuna yani kuna wakati yanakuwa ni machungu kwa namna moja au nyingine. Tunahitaji kuvaa uvumilivu katika maisha haya. Kuna wakati mwingine unajaribiwa kabisa ushushe kwa mkono wako. Kuna wakati unajaribiwa kuchukua kujichukulia ile wanasema kujichukulia lia sheria mkononi. Siku hizi wanadamu wa siku hizi wanasema kujichukulia sheria mkononi. Maana jamii nazo zimeharibika. Anatokea kibaka huko anabomoa. Watu wanasema huyu ni papo kwa hapo huyu. kuna mambo mengine ambayo yanakuwa ni magumu sana. Yanaweza yakakupelekea kutenda dhambi na ukapoteza wokovu wako. Yalimgharimu Musa siku moja. Kabidi aseme kunyweni maji enyi waasi. Anaambiwa nena na mwamba, yeye anapiga mwamba. Hasira zikamwaka. Akafika mahali akaona sasa hii ndio njia pekee ya kutolea nyongo. Lakini basi wana wa Israeli wanatupa fundisho moja hapa kubwa sana. Walivumilia na wakavumilia kwamba Mungu bado yuko katika mchakato wa kuwaokoa. Wapendwa, katika maisha haya kuna wakati Mungu ataliruhusu jambo fulani linatokea linakuumiza ndani ya maisha yako. Pengine inaweza ikawa ni ugonjwa. Pengine inaweza ikawa ni changamoto ya kiuchumi. Pengine linaweza likawa ni udhi fulani katika maisha yako, katika jamii, mahali popote, kwenye kazi yako. Lakini elewa kwamba maombi yako unapoomba, Mungu anaweza asijibu papo kwa papo. Anatembea katika mchakato wa kukusaidia, na sio lazima akufunulie kila hatua namna anavyokusaidia. Mchakato ni wa kwake. Wewe kazi yako ni kuvumilia ukimwangalia, maana ameahidi nitakuwa pamoja nawe, sitakuacha. Kwa hiyo Mungu anapokuwa katika mchakato wake wa kuokoa watu wake, katika mchakato wake wa kusaidia watu wake, wakati fulani watu wanajikuta wanajaribiwa, wanaona kana kwamba amewaacha. Wanaona mbona alisema atakuwa pamoja nasi, inakuwaje tuko katika mahubiri ya hadhara, tunafanya effort, tunashangaa ghafla vipaza sauti vimekata, vimeungua vyote. Kuna majaribu mengi yanatukuta katika kazi ya utume. Unafika mahali unasema yuko wapi Mungu aliyesema yuko pamoja nasi? Nataka nikuhakikishie yupo, usikate tamaa. Kuna wakati fulani mnafika, mnashangaa, mnaona kwaya mbona haiendi? Kila mwalimu tunayeleta mambo yanagoma. Tunajaribu huyu, walimu wa siku hizi wanapangishiwa na nyumba. Unapewa na mishahara. Tumeleta huyu, tumempangishia na nyumba, tumelipa mshahara, tulioyaambulia tunayajua wenyewe. Unafika wakati unaangalia, bwana nimepewa uzee wa kanisa, hivi mambo ndio haya. Unafika mahali unataka kukata tamaa, maana kila unapoita baraza la kanisa wanakuja wawili watatu. Unafika mahali unasema hivi, yuko wapi yule Mungu aliyesema yuko pamoja nami? Usikate tamaa, bado yuko pamoja nawe. Muangalie Yesu Kristo. Kuna wakati unaweza ukashangaa watoto umewazaa mwenyewe, halafu wanayokutendea baba, unasema hao watoto wamekuaje? Yuko wapi Mungu aliyenipa watoto hawa? Usilaumu Mungu aliyekupa watoto hao.
Mungu yuko kwenye mchakato wa kukuletea wokovu. Anapokuwa kwenye mchakato wa kuleta wokovu, kuna mambo yanaweza yakatokea ndani ya mchakato huo na yanaweza yakakukatisha tamaa. Nataka nikutie moyo usikate tamaa. Bado Bwana yuko kwenye mchakato wa kukuletea wokovu. Kwa hiyo Mungu anapokuwa kwenye mchakato wa kuliokoa ili taifa, kulitoa katika kongwa la utumwa na kutimiza ahadi yake ambayo aliahidi kwa Ibrahimu, akamwambia kwamba watakaa katika nchi hii, baadaye watakwenda utumwani, watakaa miaka 400 na walikaa miaka 430 watakaa kule, lakini baadaye nitawatoa kwa kishindo. Wanauliza, kiko wapi kile kishindo tulichosimuliwa? Yuko wapi yule Mungu wa Ibrahimu, yule Mungu wa Isaka, yule Mungu wa Yakobo baba yetu? Yuko wapi na kwa nini tuliletwa huku? Mungu yuko kwenye mchakato wa kuwaokoa. Na katika saa hiyo wanahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Wakati fulani unauliza, unasema niliomba sana wakati nataka kuoa. Maombi mengi nilifunga mpaka nikapata vidonda vya tumbo. Na inakuwaje huyu niliyemuombea ndio maisha haya? Ndivyo ananinyanyasa, ndiye ananitesa kiasi hiki? Yuko wapi yule Mungu? Usikate tamaa. Mungu yuko kwenye mchakato. Yuko kwenye mchakato. Mungu anapokuwa kwenye mchakato wa kuokoa watu wake, ni saa ya maumivu pia. Sio saa ya raha sana. Ni saa ngumu. Lakini anasema, usihofu mwanangu, niko pamoja nawe. Kwa hiyo wakati huu ulikuwa ni mgumu, lakini Mungu akaamua kujidhihirisha kwa Farao. Akasema, we Farao, unayetamba unasema si wapi watu wako ruhusa waende. Nimekupa nafasi Farao. Nimekupa nafasi Farao. Lakini sioni kama kwamba unaelewa chochote. Aha. Ikafika saa Mungu akamwambia Musa na Haruni, sasa nitaanza kuipiga Misri. Na akaleta mapigo, yalikuwa mapigo 10. Pigo la kwanza lilikuwa la asubuhi. Asubuhi tu. Anawaambia kwamba Farao anakwenda mtoni. Na sasa kutaneni naye njiani. Mwambieni, kama huwapi watu wangu ruhusa waende zao, nitayapiga maji yote ya Misri, yatageuka kuwa damu. Farao akafanya jeuli yake. Na Musa akapiga yale maji kwa fimbo. Maji yote, vijito vyote, maziwa yote, mito yote, chemichemi zote za Misri zikageuka kuwa damu. Kama vile haikutosha, akawapiga kwa pigo la vyura. Vyura vikatokea kila kona. Hebu fikiria, kwenye mabakuli vyura, kwenye vitanda vyura, kwenye kabati vyura, kwenye kila mahali vyura. Na vyura, unajua, hawana adabu. Hawaangalii umevaa suti, hawaangalii umevaa kanzu, hawaangalii, kila mahali vyura. Wengine wanakurukia vyura. Kukatapakaa vyura Misri yote. Lakini bado mkono wa Mungu ulikuwa pamoja na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliwalinda, akawaonyesha kwamba niko katika mchakato kuwaokoa. Ndio maana akawakinga Waebrania, mapigo haya hayakuwapata. Bwana akiwa katika mchakato wa kuokoa watu wake, analinda watu wake. Anaweza akawaruhusu wakapitia katika changamoto fulani, lakini wasikate tamaa. Anasema, bado niko pamoja nanyi. Mimi niko ambaye niko, sijawaacha. Kuna kazi ya kumtumaini. Ni rahisi sana kumtumaini wakati wa raha. Lakini ni kazi kumtumaini wakati wa mahangaiko. Na kipindi cha mahangaiko ndio wengi hukata tamaa, wakamkufuru Mungu. Kumbuka maisha ya Ayubu yalivyokuwa. Paka mke wake anamwambia, "Umkufuru Mungu ukafe."
Nyakati kama hizo ndipo watu hujaribiwa sana. Mwingine anakwenda kwa waganga wa kienyeji, mwingine anakwenda sijui kwa wanani wapiga ramli, mwingine sijui anakwenda kwa nani. Hata kama umeambiwa ugonjwa huu ni wa kufa, bora ufe katika jina la Bwana kuliko kwenda kwa waganga. Na kwa ajili hiyo vyura vikawa vingi. Na hao jamaa waganga walikuwa wanafanyafanya mambo yao, wanafanyafanya mambo yao, kila akifanya hivi na wanafanya hivi. Kila akifanya hivi na wanafanya hivi. Likafika pigo namba tatu, lilikuwa gumu kidogo kwao. Mungu alikuwa anawaachia tu kana kwamba nao wanaweza, anawaachia tu. Unajua wakati fulani Mungu amemwachia shetani, kuna mambo anayafanya na watu wanamsifia, wanamuinua. Ngoja niwaambie, shetani sio wa kuinua. Tunamuinua Yesu wapendwa. Wakati mwingine unakuta mtu kila wakati nyumbani mwake ndiye anaimba shetani huyu jamani, mwicho umekuwa wimbo. Mwimbe Yesu, ndio kiongozi wa safari yako. Huyu kwa muda mfupi ameruhusiwa tu kufanya mambo haya ya kutupa tu taabu kidogo, kutugonga visigino, na anatugonga na vinauma. Kisigino chenyewe kile kisigino halisi literally kinauma, kikionyesha maumivu ya maisha yanaweza yakawa magumu kiasi gani. Lakini usife moyo, mtoto wa Mungu, mimi niko yuko pamoja nawe, usife moyo. Ikafika wakati akaleta pigo la chawa. Tukisema chawa miaka hii ni msamiati. Chawa ni wadudu waliojulikana kwa nchi yetu hii miaka ya 80 ndio walijulikana angalau. Hii ni kizazi kipya, ukikiambia chawa hata akielewi ni nini chawa. Wanawasoma shuleni lakini wengi hawajui chawa ni nini. Chawa, kuna kipindi watu walikuwa wanatembea na chawa kwenye nguo na kichwani huku. Sasa akawapiga kwa pigo la chawa, mavumbi ya nchi yakageuka kuwa chawa, kila kona chawa. Hivyo wangapi mnafahamu chawa? Unaona? Lakini nimeona wengi wanafahamu. Sasa wale waganga wakaja, akawaleta, wakafanya majaribio katika hili. Bwana akasema, hapa ngoja niwaambie, hata haya mengine sikushindwa kuwazuia. Lakini nataka niwaonyeshe hapa kwamba hata nyie waganga hamyawezi haya. Haya ni mambo yangu. Wakajaribu, likawashinda. Wakaja kwa Farao, wakamwambia, sikiliza Farao, hili jambo ni mkono wa Bwana. Hili haliwezekani kwa waganga, haliwezekani kwa wachawi, haliwezekani kwa wapiga ramli, haliwezekani. Hili ni chanda cha Bwana mwenyewe. Hili ni mkono wa Bwana. Kuna wakati Mungu anaruhusu mambo fulani, anaweza akaruhusu jeuli yako nyumbani, jeuli yako kazini, akaruhusu kaiba unapita kule, unapita, unavuka, unaruka ukuta, alafu unasema, unajisifu, unasema nimeweza. Kuna wakati anakuruhusu, unaweza. Lakini sikiliza, sio saa zote. Ukiona Mungu anakuruhusu umekamatika na jambo fulani mahali, ukaluka viunzi, ukakimbia, kule unakoenda kuishia, nenda katubu. Usienda kujisifu jinsi ujanja ulivyokuwa, ukaluka ukuta na mayai yako mfukoni umeiba kwa jirani. Ni nafasi ya rehema Bwana amekupa. Itumie vizuri. Mahali fulani umekamatika na jambo. Kuna majambo watu wanakamatika. Hata ukajisifu na jisifu na jisifu, usijisifu. Ujue tu ni mkono wa Bwana ulikuwa tu na rehema. Sasa saa ikafika, Mungu akasema, nyie waganga sikilizeni. Katika hili ninawafunga mikono yenu, ninawafunga vinywa vyenu, hamwezi. Hata hivyo mambo yenu ni mazingaombwe. Wakashindwa. Na mkono wa Bwana ukaendelea kuinuka.
mapigo yalivyoendelea, kadri yanavyoendelea, ndipo Farao akaanza kama kubadilika badilika, anajaribu anasema, sasa jamani, hata hivyo basi nendeni, muende tu nyinyi wenyewe, lakini basi watu wazima, watoto msiende nao. Wakamwambia, sikiliza nikwambie Farao, sisi tunaenda wazima wazima, tunaenda wa baba, tunaenda wa mama, tunaenda watoto, tunaenda na mifugo yote, hatuachi kitu, haachwi mtu. Ngoja niwaambie rafiki zangu, wana familia, tukaze mwendo tuingie mbinguni na familia zetu zote. Ndipo baada ya pigo la chawa likaja pigo la mainzi. Mainzi, kona zote mainzi. Misri yote ikajaa mainzi. Na nzi haijalishi alitoka chooni, alitoka jalalani, inzi ni inzi. Mainzi, we fikiria unakula mainzi hayo, mwenye mabakuli mainzi, kila kona, yani mainzi yalikuwa ya, paka unapotembea ni kukanyaga mainzi, mnapoluka, yani yakawa kama sehemu ya maisha ya Wamisri, mainzi. Kana kwamba Farao haelewi, hata hili akaamua kukaidi. Bwana akaleta vifo, pigo la tano. Vifo vya wanyama wa kufugwa wote wakafa katika Misri, wakafa kasoro mifugo ya Waebrania. Wakapigwa na tauni mbaya kabisa. Hili nalo Farao alikumsaidia. Baadaye yakaja majipu, puli za mavumbi huko ya ardhi. Majipu yakatokea, kila mtu yakampiga, majipu yanatumbuka. Kana kwamba Farao hili nalo hajalielewa. Mungu akaamua kuleta mvua ya mawe na moto na radi na ngurumo mbaya ambazo hazijawahi kutokea, hakujawahi kutokea. Na Farao anaambiwa, tutanyesha mvua, Bwana atanyesha mvua katika Misri, mvua ambayo ni kubwa, haijawahi kutokea. Na lilipotokea lile ilikuwa ni baya, mpaka Farao akawaita, anawaambia jamani, Mungu wenu ni mkuu sana, sasa jamani, nimetenda dhambi sana, anaongea maneno ya mdomoni, lakini moyoni hamaanishi. Lakini yalimuuma. Kukawa na dhoruba mbaya katika nchi nzima ya Misri. Lakini kule kwa Waebrania Gosheni kulikuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Katika mchakato wa aina hiyo, pamoja na kuwa kuna maumivu yanawapata, lakini bado mkono wake Bwana unawalinda kule Gosheni. Wako salama, hawaguswi na mapigo haya. Hayawaumizi kwa sababu wao ni watoto wa Mungu. Najua baadaye lilipoonekana hilo kama vile halikutosha, hii mvua iliharibu mazao yote yaliyokuwa yamefika kwenye kuchanua, yakaharibika, yakabaki mazao ambayo yalikuwa hajaanza kuchanua, kama ngano ilibaki, Biblia inasema. Na kwa sababu Farao bado alifanya moyo wake mgumu, Mungu akaamua kuleta nzige. Nzige ni wadudu fulani waharibifu. Wakitokea katika eneo fulani, wanaelekea kwenye mimea, kwenye mashamba, wanachakaza mimea yote, wanaharibu kila mmea. Sasa vilivyosalia vyote, na miti yote, mimea yote ya Misri, nzige wakaenda kushambulia. Na Biblia inasema walitokea nzige ambao hawajawahi kutokea, na wala hapatawahi kutokea tena nzige kama hao. Farao anarudirudi kidogo, anaona mambo mabaya, na sasa vinaanza vilio huko, Wamisri wanalia, mambo yanakuwa ni magumu, wanajaribu kumsihi, sasa wanamwambia Bwana, hawa jamaa wameshakuwa kero kwetu. Nipo inafika mahali kana kwamba hilo nalo halitoshi. Farao
bado anakaugumu kwa moyo, anaruhusu ruhusu kidogo, anasema basi mtaenda tu hivi, hey, basi wanamwambia tunaenda kamili kama jinsi tulivyo. Baadaye Mungu akaleta giza nene. Pigo hilo. Giza. Watu wakashindwa kuonana. Hakuna mtu anayemuona. Giza nene, giza, giza, giza nene. Likawa ni gumu kweli. Ikafika mahali Farao akaona sasa, haya mambo yamekuwa ni magumu. Akaanza sasa kujifungua fungua kama kwamba anataka kutoa ruhusa hivi. Mungu akamwambia Musa, liko pigo moja bado. Hili ndio litakuwa la kuondokea. Liko pigo moja bado. Hili ndilo litakuwa la kuondokea. Ngoja nikwambie, Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii nini? Dawa. Kuna misemo mingi inayoonyesha moyo mgumu. Wengine wana misemo wanasema kusikia kwa kenge paka atokwe damu masikioni kwake. Na vitu vya aina hiyo vingi vinavyoashiria ugumu wa moyo. Mwanadamu kadri anavyoendelea kufanya moyo wake mgumu, Mungu anapotoa fursa fulani ya wokovu, ni sharti mwanadamu aipitie hiyo fursa imsaidie kuokolewa, aipokee, apitie uzoefu fulani katika wokovu wake. Maana Mungu anapokuwa katika mchakato wa kumuokoa mwanadamu, anampitisha katika mapito mbalimbali. Haya mapito ni fursa ya kumsaidia angalau moyo wake ulainike, angalau moyo wake unyoke, angalau moyo wake ubadilike, angalau moyo wake unyoke, usikie angalau kitu fulani. Yani Mungu humfuatilia mwanadamu kwa njia nyingi sana. Anaweza akakufuatilia, umeshindwa kusikiliza mahubiri kanisani, ukikaa kanisani uko busy na mambo yako. Unashangaa anakufuatilia mpaka kwenye gari, umepanda basi, anakuwekea wimbo ambao utausikia. Huo wimbo ni kwa ajili ya wokovu wako. Anaweza akakufuatilia kwa maonyo mbalimbali, anaweza akakufuatilia kona mbalimbali. Mungu huwatafuta watu wake kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo anapoleta mapigo haya, sio kwamba anajionyesha tu jinsi alivyo, lakini anatafuta namna za kuwasaidia wa Misri watambue kwamba yuko Mungu mbinguni astahilie kuabudiwa, Mungu mumbaji. Ipo anamwambia hili la mwisho litakuwa ni gumu kuliko yote. Akawaambia tunakula pozi kidogo, tutakula muda kidogo, halafu baadaye nitawapiga Wamisri. Sasa cha kufanya ni nini? Nendeni, nendeni kafanyeni mambo yafuatayo. Akawapa maelekezo ya kufanya namna ya kuondoka. Akawapa maelezo ya kuchinja mnyama wa kafara, na damu waiweke kwenye miimo ya milango, ile damu iweze kuwa ishara, ili anapotuma malaika usiku kuja kuua wazalia wa kwanza wote wa wanadamu na wa wanyama, na kila aliye mzaliwa wa kwanza anapokuja kuua usiku ule, akikuta damu katika mlango imepakwa kwenye miimo ya milango ya Waebrania, hao malaika ataruka mahali hapo na kwenda kuangamiza. Kwa hiyo Bwana alituma malaika ambaye anaangamiza, na yeye anachofanya ni kusensi damu. Damu inapoonekana hapo wanapona. Damu inapoonekana hapo wanapona. Damu inapoonekana hapo wanapona. Na Mungu akawaambia Waebrania watake vitu vya kutosha kwa Wamisri. Wachukue mali zote wanazoweza kuchukua kwa Misri, ili wanapoondoka waondoke salama, waende, maana wanaenda kumtolea Mungu sadaka. Ndipo katika Kutoka sura ya 12 fungu la 29 Biblia inasema, hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa. Kwa hiyo haijalishi
Kila anayeitwa mzaliwa wa kwanza anauawa. Usiku ule ulikuwa ni wa mambo makubwa magumu ambayo hayakuwahi kutokea popote katika nchi ya Misri. Hili pigo lilipotokea likawa ni kubwa, likawa ni zito. Biblia inasema Farao akaondoka usiku ule. Usiku mzaliwa wake wa kwanza amekufa. Kama kuna binamu yake humo ndani ambaye naye ana watoto, mzaliwa wa kwanza naye amekufa humo ndani, kwa sababu ikulu ya Farao ni kubwa. Kama kuna sijui mtumishi wake, amiri jeshi mkuu, au sijui kuna nani, yani wote waliomo ndani ya himaya ya Farao, himaya ya Farao ni kubwa, sio ndogo. Kwa hiyo kila aliyezaa mzaliwa wa kwanza anakufa, wanyama wazaliwa wa kwanza wanakufa, kila kitu ambacho ni mzaliwa wa kwanza kikafa. Kwa hiyo mizoga ikatapakaa katika nchi ya Misri. Tangazo kubwa kwamba ninapokuambia Farao wape watu wangu ruhusa waende, ninamaanisha usisubiri mambo makubwa kama haya yatokee. Na Mungu akaamua kutimiza azima yake. Biblia inasema Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni. Farao sasa ameogopa, ameogopa mambo, anaogopa matokeo. Kuna watu wanafanyaga toba wanapoogopa matokeo. Yaani anapoanza kuona matokeo ndipo sasa anatubu. Lakini kama yasingekuepo asingetubu. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni usiku. Akasema, sasa safari hii kiburi chake chote kimekwisha. Kiburi chake chote kimeshushwa. Anasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli. Safari hii habagui wa kuondoka. Anasema, ondokeni wazima wazima, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Anabarikiwaje huyu? Lakini basi sio vizuri kubishana naye kwamba hatutakubariki. Anaanza kuruhusu wakati ambapo mambo yamekuwa mabaya. Taifa zima limeumia. Mapigo yote kumi yameumiza watu. Na Farao kwa sababu ya kiburi chake, mapigo yamechakaza Misri yote. Ndipo Misri yote ikatambua kwamba yuko Mungu mbinguni. Unajua kuna wakati fulani walijitukuza, wakafika mahali hawaoni chochote ambacho kinaitwa Mungu muumbaji. Mungu alitaka kuwafundisha wa Misri waelewe kwamba yeye ni Mungu. Na bado yako mengi ambayo aliwafundisha baadaye. Ndipo fungu la 33 linasema wa Misri nao wakawahimiza watu. Yani mle Misri hali imekuwa ni mbaya. Wale wa Misri nao wakawa ndio wahimizaji. Farao anahimiza ondokeni. Wamisri nao wanahimiza ondokeni, mmekuwa janga kwetu, mmekuwa balaa kwetu, haiwezekani yani kuendelea kuwemo kwenu humu, hatujui ni nini kingine kitatokea. Kwa hiyo ikawa ni hamasa, yani wana wa Israeli sasa wanahamasishwa, ondokeni, ondokeni. Farao anahamasisha na Wamisri nao wanahamasisha, wanasema mambo yamekuwa ni mabaya kwetu. Wanasema kwamba tumekwisha kufa sote, hatujui. Maana ameanza tuna mzaliwa wa kwanza, hatujui mambo yatakwendaje. Wakakazana kuwahimiza Waebrania watoke. Na Mungu ikaanza kutimia neno la Bwana, nitawatoa kwa kishindo watu wangu. Wapendwa, Bwana amekusudia kuwatoa watu wake ulimwenguni kwa kishindo. Lakini kishindo hicho kwa wengine kitakuwa maumivu. Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa. Wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu na mavazi,
Bwana akawajalia kupendwa na wa Misri hata wakawapa kila walichotaka. Bwana akawajalia. Nao wakawateka wa Misri nyara. Mchakato wa Mungu unakwenda kufika mwisho. Sasa anakwenda kuokoa watu wake. Na usiku ule ulikuwa ni wa wokovu. Usiku ule ulikuwa ni wa wokovu. Usiku ulikuwa ni wa pekee wa kuwatoa watu wake kwenye makucha ya Farao. Ulikuwa ni usiku wa pekee, usiku wa ukombozi. Ndipo na waona wana wa Israeli wakijaribu kuangalia, wanafikiria ahadi ile ambayo Bwana Mungu wao aliwapatia inakwenda kutimia. Wataondoka kwa kasi kubwa, wataondoka kwa kishindo kikubwa. Bwana Yehova, mimi niko, amewaokoa watu wake. Jamani, hivi karibuni anakuja kutukomboa. Hivi karibuni anakuja kutukomboa. Hivi karibuni anakuja kuchukua walio wake. Kama kuna kitu ambacho kinaitwa tumaini na baraka, ni kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Ni tumaini lenye baraka. Tumaini kuliko matumaini mengine yote. Maana ndilo linaleta mwisho wa ulimwengu. Linaleta mwisho wa dhambi na kuwafanya watoto wa Mungu wawe huru. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inafika mahali Mungu anapowashushia amri zake kule jangwani, anawaambia, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Na kwa ajili hiyo, kwa sababu ya haya niliyokutendea, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mchana wa leo Bwana atubariki sana. Mchana wa leo tujifunze uvumilivu katika mchakato wa Mungu anapotafuta kutuokoa. Mchana wa leo tujifunze kwamba inabidi kulainisha mioyo yetu Bwana anapotupa maelekezo yake. Mchana wa leo ni vizuri kujifunza kwamba hapana Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa Mungu wa mbinguni. Mchana wa leo ni vizuri kujifunza kwamba wakati wa mchakato Mungu anapofanya, maumivu yanaweza yakawa ni makali, lakini tumwangalie Yesu, maana yeye ni mshindi. Anasema, kwa kuwa mimi nilishinda, nanyi nitawapa kushinda. Anasema, kila atakaye shinda, nitampa kuketi pamoja na Baba yangu, kama mimi nilivyoshinda nikaketi na Baba yangu. Mchana wa leo ni vizuri kujifunza kwamba shetani anaweza akafanya kiburi chake kuangangania watu wa Mungu. Shetani anaweza akafanya mizengwa yote kuangangania watu wa Mungu, lakini mkono wa Bwana uko pamoja nao, na kwa hakika watashinda. Kwa hakika hatuna haja ya kuhofu, Bwana yuko pamoja nasi. Mchana wa leo ninapenda kutoa wito kwa wale wanaosema, ninapenda kumwangalia Bwana, ninapenda kumwandama Bwana katika maisha yangu. Hata kama njia inaweza ikawa ni ngumu, ikaparuza kwa miiba na fujo, lakini kwa sababu wewe ulitangulia mbele, daima nitaandama. Niwaite mtende kuja hapa mbele. Wakiimba, nitakuandama kote nitakapoagizwa. Wewe ukiniongoza, na mimi nitaandama. Njia ijapoparuza kwa miiba na fujo, kwa sababu wewe ulitangulia mbele, si hofu, nitaandama. Mungu anapotaka kuokoa watu wake, kipindi hicho kinaweza kuwa kigumu, lakini anawataka watoto wake wamwangalie yeye. Nawaita rafiki zangu kumwangalia Yesu Kristo, maana yeye ndiye mwamba na wokovu wetu. Kama ni nia yako, unatamani kumwambia Mungu kwamba akupe nguvu za uvumilivu, akupe ushindi katika moyo wako, akusaidie ulainishe moyo wako, basi waimbaji hawa wanapoanza kuimba, utasimama mwenyewe, na tutakuwa na wito wa pili kwa ajili ya watu ambao wanakwenda kubatizwa.
Na wataimba fungu la kwanza na chorus afu mtatulia kidogo na toa wito wa pili. Kama ni kusudi lako na mwambia Mungu akupe nguvu. Naweza ukasimama tunapokwenda kuomba. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Nipende kuita katika mkutano huu tuna watu ambao wameamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wameamua kubatizwa na leo watabatizwa. Lakini inawezekana kuna mtu mmoja au wawili hawakupata nafasi hii. Na wanasema kwamba na mimi nataka hii nafasi isipotee. Ninatamani kubatizwa. Inawezekana ubatizo wako usiwe leo. Lakini kanisa litakaa na kuandaa huduma kwa ajili ya ubatizo wako. Huenda kuna mambo unatamani uyatengeneze ili ufae kwa ajili ya ubatizo. Na kama kuna mtu wa aina hiyo popote alipo mahali alipo, unaweza ukanyosha mkono wako tutakuombea. Kama kuna mtu anasema na mimi isipite nafasi hii nami natamani kubatizwa. Kama kuna mtu wakati waimbaji wanaimba fungu la pili ni wakati wa kufanya maamuzi kwa mtu mwingine yoyote ambaye angependa kuungana na lile kundi la wale ambao wataenda kubatizwa siku ya leo. Waimbaji, imbeni fungu la pili. Wakati wanapoimba unasikia hicho ndicho Mungu anakuambia, utanyosha mkono wako mahali ulipo. Japo paluza kwa miba na fujo, kama kuna mtu mahali fulani umeta. Au unaweza ukatembea tukuja mbele. Kama unaona kunyosha mkono ni shida, tembea tukuja mbele. Kama ni kusudi lako, nasema na mimi nataka kutumia nafasi hii kujiunga na kundi la wale watakao batizwa. Kwa neema yako Bwana napenda. Bwana kubariki sana binti. Bwana kubariki sana, kupe nguvu. Tembea kuja hapa. Bwana kubariki sana. Kuna mwingine mahali huenda. Tembea tukuja mbele. Usiogope. Macho ya watu yanaweza yakatisha. Lakini macho ya Yesu yanakupa wokovu. Kama kuna mtu mwingine anasema na mimi nafasi hii sinipite. Tembea kuja mbele, usiogope. Tembea kuja mbele. Kama kuna mtu anaogopa, mtie moyo huko aliko. Shike mkono wa upendo, tembea naye kuja mbele hapa. Waimbaji watakapomaliza fungu la mwisho, utakuwa ndio mwisho wa wito wetu. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine anatamani kujiunga na kundi la wale watakaobatizwa leo, tembea kuja mbele. Kama kuna mwingine mahali, wewe uliatikisa na mimi nitaku andama kote na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Ijapo hili ni fungu letu la mwisho, ni beti la mwisho hili. Kama unaona unatamani kubatizwa, unaweza ukatembea kwa miguu yako kuja mbele. Maana huenda nafasi nyingine isitokee. Kama ni kusudi lako, tembea kuja mbele. Napenda kuandama.
sana binti. Bwana kubariki sana. Bwana kubariki sana binti. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hawa watu wawili waliokuja mbele. Na kama kuna mwingine yoyote ambaye anasita sita mchungaji atakapokuwa akiomba, tembea tu kuja mbele usiogope. Na safari hii ni muombe mchungaji wetu wa mtaa, mchungaji Aston Mamba. Atafanya ombi maalum kwa ajili ya mkutano huu. Na kwa sababu pia mchungaji ataingia katika huduma ya kuapisha wale ambao wanakwenda kubatizwa, atawafanyia viapo. Basi niombe tu wale wote ambao wataenda kubatizwa leo wasogee kuja mbele hapo. Wote ambao watabatizwa leo, wote ambao wameshaandaliwa tayari watakao batizwa leo. Waimbaji asanteni sana, Mungu awabariki sana. Wote ambao watakwenda kubatizwa waje, waje. Njoni tu hapa. Msiwashike mikono sana, mlishawashika sio mbaya, lakini basi waje tu. Wapangeni tu, wachungaji mnisaidie kuwapanga hapo. Na mchungaji atakapomaliza ombi, basi atakuwa na huduma hiyo. Wakati wale wengine waliojitoa masaa haya, pengine atatoa maelekezo ambayo yatafanyika kwa ajili yao. Wapange vizuri hapo tu, pengine mistari miwili. Wapange vizuri hapo, wapange vizuri hapo, wapange vizuri hapo. Na kama kuna mwingine yoyote ambaye anasema, na mimi bado nilikuwa na wasiwasi, lakini sasa nimeamua, wakati mchungaji anaomba, wewe tembea tu kuja mbele hapa, maana ni saa ya wokovu. Na Bwana awabariki sana. Mchungaji, karibu kwa ombi. Tuombe. Baba mtakatifu, umesema nasi kwa utaratibu, lakini kwa uhakika tumesikia sauti yako, na ya kwamba wewe ndiye kiongozi katika safari ya maisha yetu. Kama ambavyo ulimuita na kumsafirisha Ibrahim, ukamuita na kumsafirisha Musa, ndivyo unavyotuita na sisi, ya kwamba tukusikie sauti yako, tukufuate. Na kwa namna ya pekee tumesimama kama ishara ya kuomba maongozi yako. Tumesimama kama ishara ya kusema ya kwamba twatamani uendelee kuwa kiongozi wetu. Tumesimama kama ishara kwamba bila wewe hatuwezi kutembea, bila wewe hatuwezi kuokolewa. Tumesimama kama ishara ya kuja chini ya mti wa Calvary, ili damu yako inayosafisha, inayotakasa, ipate kutusafisha na kututakasa. Popote ambapo tumekukosea, yoyote ambaye amekuja katika mkutano huu lakini alikutenda dhambi, Baba, kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako, saa imefika, mhurumie na msamehe na mtakase, Mungu wetu. Mpatie tena kuanza kutembea katika safari. Lakini wako ambao wamesikia neno lako na hawakuona haja ya kukaidi, wameamua ya kwamba wakufuate njia yote, Baba, wamejitoa na hata mchakato umefanyika ili waende kubatizwa katika mchana wa leo. Tunawaomba Mungu wetu, washike mkono, sio tu mpaka katika ubatizo, lakini washike mkono mpaka Yerusalemu ya mbinguni. Wapatie kila ushindi. Unapowabariki wao, bariki familia zao, bariki nyumba zao, bariki wazazi wao, bariki watoto wao kwa kujitoa kwao, na wapate mibaraka katika maisha yao. Tunawaombea neema kutoka mbinguni. Muda mfupi ujao tutakwenda kwa ajili ya viapo. Tukusihi ya kwamba wanapofanya hivi wakabaki kuwa waaminifu kwako. Wamekuchagua wewe, wamekupenda wewe, wanataka watembee na wewe maisha yao yote yaliyosalia. Baba, usije ukawaacha. Wako wengine wawili hawa. Waliposikia sauti ya mtumishi wako, katikati ya sauti yake, wamebaini na kusikia sauti yako wewe mwenyewe. Wamejitoa tena mchana wa leo. Baba, tunawaombea neema. Wapatie kila ushindi katika maisha yao. Lakini kila aliyekanyaga katika mikutano hii,
kila aliyefika katika mikutano hii, wengine wamekuja mara moja, wengine wamekuja mara mbili, wengine wamekuja kila siku, kila aliyefika hapa mfunike kwa damu yako, asikosekane kupata katika wale ambao watapata mibaraka na baadaye uzima milele. Asante kwa kutusikia na asante kwa kubariki kambi letu hili. Asante kwa hudumu wetu, asante kwa sababu umewaruhusu kuwabariki mkutano huu, kwa sababu wametubariki hivi. Baba, na wewe wabariki sana. Asante kwa sababu umetusikia, tena umetujibu, maana twaomba na kuamini katika jina lake Yesu. Amen. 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 Wale marafiki zetu ambao wamejitoa sahi, ni waombe ya kwamba wapite kulia kwao, waje kulia kwao hapa. Mzee wako wazee wa kanisa hapa watakutana nao nyuma hapa. Tafadhali njoo kulia hapa, uweze kwenda nyuma kule, na itaonekana ikiwa mambo yao yataweza kufanyika sasa ama baadaye. Tafadhali wazee wa kanisa, tafadhali wazee mlioko pale, hebu onaneni na watu hawa nyuma pale, ili muweze kuona ya kwamba waweza kuja kwa ajili ya ubatizo katika saa hii, na kama sivyo basi wataandaliwa kwa ajili ya ubatizo hapo baadaye. Basi kwa sababu ya muda, niwasihi mgeuke kwangu. Ni wapongeze kwa maamuzi mlioyafanya. Hayo ni maamuzi yanayofanywa na watu wenye busara, watu wenye akili, watu wanaofikiri vizuri. Kila mahali duniani wanamchagua Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Basi kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba majina yenu yameandikwa na rekodi zimewekwa sawa kabla ya ubatizo, ni muombe karani wa kanisa au makarani wa kanisa waweze kusogea hapa na kuhakiki majina yenu kwa haraka, ili baada ya hapo tuweze kuelekea kwa ubatizo. Ubatizo wenu utafanyika muda mfupi kuanzia sasa, nanyi mtakuwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu awabariki sana kwa maamuzi mliyofanya. Wa kanisa kwa ujumla, hatutumia muda mrefu sana, tunaomba utulivu, bado tunaendelea na ibada. Karani wa kanisa, tunaomba uhakiki, ili ikiwa kuna yoyote ambaye jina lake halipo, basi tuweze kuweka mambo yake sawasawa.
Kristo na unazikataa njia za zambi za ulimwengu? Je, unakubali kwa imani haki ya Kristo ambaye ni mwombezi wako katika patakatifu pa mbinguni? Na unaikubali ahadi ya kupatia neema ibadilishayo na uwezo wa kuishi maisha ya upendo yaliyojengwa katika Kristo nyumbani mwako na mbele za ulimwengu? Je, unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa, kanuni pekee ya Mkristo kwa ajili ya imani na mwenendo? Je, unaazimu kuwa na muda wa maombi na kusoma Biblia mara kwa mara? Je, unazikubali amri kumi kuwa ni andiko la tabia ya Mungu na ufunuo mapenzi yake? Je, unakusudia kushika sheria hii kwa uwezo wa Kristo aliye ndani yako, ikiwa ni pamoja na amri ya nne inayoagiza kuiadhimisha siku ya saba ya juma kama sabato ya Bwana na kumbukumbu ya uumbaji? Je, unangoja kwa hamu kuja kwa upesi kwa Yesu pamoja na tumaini lenye baraka, ambapo huu wakufa utavaa kutokufa? Unapojiandaa kukutana na Bwana, je, utashuhudia wokovu wake wa upendo kwa kutumia talanta zako katika juhudi mahususi za kuongoa roho na kuwasaidia wengine kuwa tayari kwa ajili ya kuonekana kwa katika utukufu? Je, unalikubali fundisho la Biblia la karama za roho? Na je, unaamini kwamba karama ya unabii ni moja kati ya alama za kulitambulisha kanisa la waliosalia? Je, unakubaliana na muundo wa kanisa? Na je, unakusudia kumwabudu Mungu na kulisaidia kanisa kwa njia ya zaka na sadaka zako, kwa juhudi zako binafsi na ushawishi wako? Je, unaamini kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na je, utamheshimu Mungu kwa kutunza, kuepuka, kutumia vitu vyenye madhara, kuacha kula vyakula vyote najisi, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza vileo, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza tumbaku katika aina zake zote kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na kuacha matumizi mabaya au biashara haramu ya dawa za kulevya au dawa zingine? Je, unazijua na kuzielewa kanuni kuu za Biblia kama zinavyofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato? Na je, unakusudia kufanya mapenzi ya Mungu kwa neema yake kwa kuishi maisha yanayolingana na kanuni hizo? Je, unalikubali fundisho la Agano Jipya kuhusu ubatizo wa kuzamishwa majini, na unataka kubatizwa hivyo kama udhihirisho hadharani wa imani yako kwa Kristo na msamaha wake kwa dhambi zako? 13 na mwisho. Je, unakubali na kuamini kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndio kanisa la waliosalia linalotajwa katika unabii wa Biblia, na kwamba watu wa kila taifa, jamaa na lugha wanakaribishwa na kupokelewa katika ushirika wa kanisa hilo? Je, unataka kuwa mshiriki wa kanisa hili mahalia ambalo ni sehemu ya jumuiya ya kanisa ulimwenguni? Basi baada ya viapo hivi ambavyo naamini tutavirudia tena baada ya ubatizo wenu katika kuvielewa, sio katika kuapa, kuvielewa. Unajua wako watu wanaapa alafu baadaye hawakuelewa walichokisema. Yaani alisema tu, lakini baadaye anagundua kwamba haamini kanisa, haamini muundo wa kanisa, haamini chochote alicho hapa. In fact, hajiamini hata yeye mwenyewe. Yani hata yeye mwenyewe hajitambui. Sasa tutapitia tena mafundisho haya kujifunza hivi visa, hivi viapo tulivyo vitoa leo, ili ya kwamba tuvielewe vizuri tulivyo hapa. Lakini naamini tayari mmeelewa kile mlicho hapa. Wangapi wanasema tumeelewa kile tulicho hapa kwacho? Mungu awabariki sana. Taratibu zetu za kanisa la Waadventista wa Sabato zinasema baada ya viapo ubatizo usikawilishwe. Kwa hivyo ubatizo wenu hautakawilishwa. Mtabatizwa mapema sana. Lakini kabla ya pale, kwa sababu mligeuka mkaangalia kutano lile, niwaulize mkutano walioko hapa, wale walio na ushirika katika kanisa la Waadventista wa Sabato, wanaosema ndugu na dada hawa
tunakubali ya kwamba baada ya ubatizo wao wawe washirika pamoja nasi. Inua mkono wako juu. Asante. Teremsha, wako anayesema kuna mmoja au anayesema wote ninaona hawajafaa, kwa hivyo nafikiri wasibatizwe sasa. Mmoja au wote, inua mkono wako kushoto juu. Sioni mkono wote, kwa hivyo mmepitishwa na baada ya ubatizo mtapokelewa kama washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nitamwomba mchungaji Kesh Malehiwa aje atupatie ombi au apatie ombi maalum la kuwaombea ili Bwana awasimamishe imara mpaka atakapokuja. Pasta, karibu. Kanisa lote kwa ujumla, hebu tuweze kusimama na kuinamisha vichwa vyetu wakati wa kuomba. Basi tuombe. Baba mwema, Mungu wa milele,